rafiki yangu mstaafu Askofu Philip Sulemeti. Wananchi wote ambao wamefika hapa kwa siku ya leo, Mwembe, Mwembe Handi, Mlimoyo, asanteni sana. Tumefika kwa majonzi. Nilipata habari ya kifo ya mama nikiwa niko nje kwa ziara. Nikampigia gavana simu nikamwambia nijaribu juu chini nifike, na nimefika. Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwanza kwa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, pili kutoka kwa mheshimiwa Gideon Moi, tatu ingine imesoma hapa lakini nimeongea na gavana mstaafu Wiki Bambesa Baranya, akaniambia nilete yule rambirambi yake mimi mwenyewe. Sasa najua kupoteza mama vile wengine wamesema tayari ni chungu sana. Mimi mama yangu alifariki nikiwa mimi niko ndani. Amenikumbusha mama Martha Wangari Karua. Alikuwa hapa juzi siku ya Jumamosi, akaja mpaka nyumbani hapa lakini hakuweza kufika, akaniambia mimi nilete vilevile risala yake ya rambirambi. Sasa mama yangu alifariki nikiwa niko kwa jela, alikuwa chungu sana kwangu. Mimi najua sasa Fernandez sasa ameingia kwenye klabu sasa. Baba alienda na mama msasa ameenda, sasa ameingia kwa klabu ya mayatima. Sasa wewe ni yatima kama sisi, karibu kwa klabu ya mayatima. Sasa ile ambayo mama yuko hai, wewe unafikiri tu hapo milele mpaka sasa ile ambayo ako ndani ya sanduku namna hivi. Sasa wewe utaanza kusikizi, kwa hiyo mtasema poleni sana kwa kupoteza mama. Mama ambaye vile imesemekana hapa alikuwa ni mama ambaye alikuwa na maono tena, alikuwa anapenda watu, alikuwa anajumulisha watu hapa pamoja na kuunganisha watu pamoja. Kwa pole sana sana kwa mama. Pili, nataka kutoa shukrani kwa Rainbow, watu wa Kakamega, kwa kufanya yale vile mlifanya wakati ile. Wale walifanya makusudi kuahirisha uchaguzi wa Kakamega na Mombasa ati kupunguza idadi ya kura, lakini alitapa leo kasema kana ukisafanya yale maovu ya juu utakuja hapa sasa kufanya yale ingine. Lakini watu wa Kakamega walisimama imara, wakatuambia sisi tutaleta baraza, na baraza ameingia pamoja na Ayubu Sabula. Asanteni sana. Sabula ni rafiki yangu, nambia yeye kwamba wewe ukiwa gavana ni baraza, wewe ni naibu wake, na mfanye pamoja. Nashukuru sana kuona kama yeye mwenyewe amesema hapa mbele yenu na kwamba atafanya pamoja na baraza kama msaidizi wake. Sasa huyu baraza nimejua akifanya kule kwa Ketrako, amefanya kazi mzuri zaidi. Najua yeye ni mtu pale anajua kufanya kazi, yeye ni mtu wa kazi, na vile yeye ameapa hapa mbele yenu ya kwamba atafanya vile aliahidi watu wa Kakamega, na hakika ataweza kufanya namna hiyo, afuate nyayo ya Waparanya. Si sawa sawa? Sasa mimi nilisema juzi ya kwamba wakati yangu ya kuongea haijafika,
hali ya Afrika. Lakini itafika. Na nitaongea. Nitaongea. Kule kitu naogopa. Nasikia yule mwingine asiye anaitwa nani? Atika sheta. Kufanya, na wazo kwa mbele
kuingia kwa serikali ni upuzi. Ndio baba. Ni upuzi. Pili, mambo ya kutoza ushuru. Sasa wanaongea juu ya mambo ya ushuru. Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi. Ahadi nyingi zaidi. Tunaleta pesa ya hasla. Kutakuwa hakuna riba. Interest free. Hii bilioni 50. Ingine ile ya kina mama bilioni 100. Lakini sasa wameanza kubadilisha maneno sasa. Hakuna pesa serikali wanaweza kupata bila interest. Itakuwa less than 10%. Ile ingine ni mambo ya bei ya mafuta, bei ya unga. Sasa mimi nataka mpate mimi mwaka moja. Walisema nikiweka Biblia chini itarudi chini. Sasa yale yote umewaje. Lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi ya wananchi kuketi chini na kuongea. There must be also public participation. You cannot just rise up one day and say you are going to increase the NSSF, NHIF, bila wabunge kujadiliana. No taxation without representation. Na nishindwa na kakubali kaina mkono kakubali.
sana kama nimeshindwa. Niambia kati ya wale watu nani alikuwa anasema ukweli? Chamukati au wale makomishona wengine? Nani anasema ukweli? Wale walikuwa watu saba, watatu wamesema kwa mambo hii, wanne wamesema kwa mambo hii. Sasa nani? Sasa mimi ni mtu ambaye kama nimeshindwa, nitasema nimeshindwa. Lakini ukweli haijulikani. Kama sivyo? Ukweli ukitoka, uongo unajitenga. Asanteni sana. Come back, come back.